Добровольца низина Джумля Мачесу Христу. Наслед Джина, добавил Иисус Христу. На новом месте. Иисус, на газете на Пусаника, Джина Райс. И Гарри Бзиза, Ревизори. Ютубули, я рада. Итальян. Ютужи, Берима, я Тупифика Мелангуэту. Тужи, это все тут тебе, Ким. Си соки Тупифика, ты пьешь на Шабамо. Да, видно, Зелензи. Ну, куву, да, за Пайзори. И его вам, Тужи, Берима, я. Я вас имею, Тужи, Мелангуэту. Фер, его вот тут, когда Муруко, а Кавачо, Тужи. Руку, кому же пока не бади, на Дю Сабабу на Плета. И его лоша, как в Японе, анима. Вот он, как он, как в Табаджа, Мушака, Самуи. Он это автор Самуи. И Макаджина. Aha tuwi, bakamubwira turashaka, kamambira, gutumbuka imbere y'Imana, hanyuma umwanuzi akabasenga, kisha nabyo akabumbe, twebwira ngo ntabwo ariko ibintu bikimeze, sisi mama yuko vile, igihe urusengero rwa Yerusalemu, wakati kanisa rya Yerusalemu, Salomo yari yasenze buryo, Salomo ari wumva yuko, aravuga ati ubwoko bwawe, taifa lako, inzara niyabayaje, njaki washa muriya, niyaba hari urugamba, kakuya vita, niyaba hari ibyaha, kwa pigo, niyaba hari ikiza, kwa Ndugu, magonjo fulani. No, na wao bakaza kuri wewe, bakakuja papo. Bakerekeza kuri uno rusengero, bakangalia kanisa hili. Sasa kuri mizuri wasubiri. Wasikie kwa mbingu na wajibi. Ati cho dushimi lima, lakini kwa tunashukuru Mungu. Imani yetu zizina jayo. Mungu atatenda lake Yerusalemu. Na hekalu ya Yerusalemu. Bo uno msi na gari kwa nimezi. Leo mama sivili. Yetu zizina jayo kuri Yesu Kristo. Kristo jina lake. Ndani Yesu Kristo. Mungu wese muri twebwe. Kila mmoja kaza. Yeye wewe Ashora, anaweza. Ashora kutumka mbele y'Imana. Fika mbele ya Mungu. Mukuvuga ashora kwerekera. Anaweza kufanya. Imana yakizi. Sina njao. Alitaja jina lake. Tok, twari wa tufatanya. Kwa tunachangia. Ijima na kile Mose. Maneno Mungu aliambia Mose. Inamkina ngo noheje. Malaika wana. Tuma malaika wana. Mbele yani. Mbele yenu. Azaba yora. Atawaongoza. Azaba linda. Atawalinda. Abageze. Awaongoza. Basi kwenye pasha fulani. Yarababwiye kisha kama arabwira ngo ariko ni ngamugonda lakini ni mutuzirijwe kama mutisa byate gamate ivyo vye maneno yake ukoko najize zina byanje pia jina langu ndani mwake uno musi leo nabgari Yerusalemu si Yerusalemu nabgari mugi umuriro ndani ya muza moto ni muri Yesu Kristo wa Nazareti ndani Yesu Kristo wa Nazareti imana yashize zina lake Mungu atia jina lake hano leo hapa twatwaje tuje guha nakuta tutafuta chakandi ni kiza cha na ni vizuri imana tufashe Mungu atusaidie cyazanye umuntu wese muri twe sababu le difikisha kila moja hapa ashore kuchimo always people tutakwaje mushaka imbaraga nafika tutafuta nguvu tutakwaje mushaka mucho tutafuta nuwo wa kutosha ni twabari ko tumeze twese si sote tukwa vile kuvuga tubona agaciro sema tukiona samani kutarishwa itegurwa cy'umugeni utarishwa bibi ya rusi magambo nakuitwa abantu bagomba gutegura watu wanapasha kutarishwa no gutangira bila kwanza kutarishwa na ushora gutangira itegurwa hawezi kutarishwa atabanje guca muri separation bila kupita ndani na kutengana donc ni etape kwa etape kiwango kiwango abantu babanza kwizera umwana watu wanaamini bwana baba ndibizeye yesu wale wanaamini yesu ndio nitakabgia Niwanda ngeo kia kwa mwe Ushaka kumulikira uwezi Na ipenda nifata kilio Jia nge Adichukie Jikore msalaba Bebe msalaba Separasyo Tengana Iwe ya yivu gaga Wakati lakona isemi Kira mga gangu Wia nge Kwa sema Ujichukie uwe peke Jikore msalaba Musu kumusu Bebe msalaba siku kwa siku Mwe usu muliki Kisha unifata Separasyo Tengana Iwe ya yivu gaga Wakati lakona isema Yaza na gamwe Mjumu jamba Lakona leta Mamba ya kichamu Jutuz, alikuleta mali yako. Ti nini? Marafiki na mengine. Separation iranana. Inashindikana. Unashaka kutoka. Mtu anapenda kutaka. Jambo gani hapa? Nishamshinda kutoka. Haiwezekani. Separation. Utaishwa kukulikira mwa. Naomba ufuate Bwana. Sawa kujendana na. Naomba utembee pamoja naye. Sawa kumkunda. Naomba mpende. Sawa kwa mitangi. Naomba jitoe kwa. Sawa kwa mkuri. Naomba uone kweli. Sawa kukuruane Bwana. Kama tu upande wako. Nishaka kujira position. Naomba uko na msimamo. Simama kuonekana. Ikaraga. Simaonekana. Yaravugaga. Ndugu alisema. Okay. Leta tusubiri nyuma gato tu. Tatulize nyuma kidogo. Tujira ke introduction gato. Vele kepo. Nyoneshe. Sina ni miche ni wewe Fred. Kwa ni alazi. Na kuhu. Imani kwa kusawa. Ibe ni Mungu hawezi kuomba. Mambo yenye haiwezekani.
yabwira abantu ibishoboka yambia watu mambo yenyewe yawezekana ikabasaba ibyo bagomba gukora akabamba venye anafasha kandi ibyo nibyo bagombaga gukora tena ndio venye ngepesha kufanya turajya muri Luka tasoma Luka Luka 9:24 kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabura ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye ni uzabukiza 25 umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi naringuza ubugingo bwe cyangwa nabwakoho indishyi 26 kuko umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwa se n'ubw'abamarayika bera amen sans comment kuna cya kongeza ntabwo bishaka ayombe matafsa arabwira mwebwe anambia nini arabwira mama ze kumwemera kunyosha mukubali arabwira muri mwebwe rero sema katikati ushaka no na gutunga anayependa kwa mkamilifu ushaka guca mu nzira ya penda kupita mu njia ya ushaka kuraganwa na katika pamoja na mfalme nzira nini njia ni moja jiange ajichukie yako mjingo wake ajichukie maisha yake yako usimange ajichukie maisha yake no no ikole msalaba abebe msalaba na rajiza sanduku ishanifa na bebe sijie logo lo swa akupatia kuchagua Njonda vuga le disciple niko nasema wafuasi wake weka hivi kuna kugora nataonesha hivi kuna kugora bana nyenyana vya kusumbua wana uragania na bana naongea na mtu nakakukira 90 hivi utashangaa mimi si kuna joya kwamba na kaya mshizi fulani anaweza pita pembeni ya njia Fred kiwazo ni kimwe wewe dogo swali ni moja nishaka kuweka ifunda hodi nataonesha kwenye fundo ipo uhaguruka ukisimama vibaya ukomba kuna sana napasha maliza vibaya pad exception hakuna namna hii ni mkuu kimana ishango jai ndio sawa inaelewa hiyo ya kutumbe leo ukina Mungu akikwa hiyo kutukuru tu akishota kiko kina ngo fran akikwambia fran kodi nyingi fanya hivi fre ndugu nao jana vitani hata miandiko hiyo alo give it to me kama ndio niambia vipi fran kana ikora fran kama ikwe au aikwe mtu mbaya ni erobe mwasi muzi icyo umugabo yitwa Sauli yazize mwanaka sabugani Sauli Sauli yakurikira ngima Sauli yakora fata Mungu Sauli yakora ngima Sauli atumikia Sauli yakamagawe ngima Sauli Mungu alimuita Sauli yazize kwa mafuta Mungu Sauli nabii alipata mafuta Siro efikiro ndivyo asema Bwana Yaftu mama garotanti alikuwa na mwito yaani mushache kina kwanza na mapenzi ya Mungu kiashaka kusema wewe yakoranga mzima na mke alifanya mapenzi ya Mungu yumvira kima alitimu yakunda kima alipenda Mungu masenje alikuwa mtu mmoja alikuwa na kura alikuwa na tabia Mungu kusimima alikuwa mtumishi wa Mungu akazo kama yeye lakini shida kidogo ilifika jambulizari wewe kidogo neno likakuja kakwambia nikamwambia masemi anieleweka Imana mungira ngo Mungu akamwambia wibuke ukumbuke ndivyo mamaleki wadukore venye mamaleki ametutendea turi munzira tujya mu gihugu cyacu tuko mu njia tukienda mu nchi yetu ukuniko ivi ndivyo asema Bwana genda leo wende senye mamaleki ubomwe mamaleki icha uwe icha watao wewe na icha watore wewe na mke icha wewe watoto wewe manyama Usika sio kwa kata kitu kimoja. Imani ila jijifunga. Mungu akasimamia pale. Fred. Yaraje yeye ndio mmanyo zonu.
pale Peter kaanza kuingia ndani ya mawazo anafikia ati akasema watu wananyamu nazi vijimushe wakuchagua ngombe za kunona hanyuma akaza zitangaye gitano akwe kuzitoa zabibu tumaze kunesha wakati tutashinda umwami ava kumuhungiro mfalme akakimbilia kwake aona kunaweza kaba kama aona jinsi anakuja kitambaa akipiga magoti anafika ati akasema akamzara abaneshwa bose batangira na ndugu wote wanashindwa wanaanza na kudharau akaona kwa byose iki anaona kama vipi ili ndio unacho kitwai hii hakuna tumeki mali ya Mungu kwa kweli Mungu atasikia jeu na roho mimi nilioa niko invitation ya nani nife ni vile mwaliko nishikane kuna kitu ninu bisoa wanaume alikuwa anasema kama mwenye roho akasema mimi nilioa akavuga akabwira umwami akabwira mufalme ni mufalme mwenye anasema vile tenez moi pour excuse emera uko hapo na kuvijira bali kuna namna nyingine samee est-ce que umugabo ari byajya ugoye kubona umugore ule madamu yeye ulipa nyusumba alipata mwanamke kwa shida akaba yeye excuse kweli na naomba msamaha ya shida ndio akavuga ti business mwingine akasema business yangu na kusumulima ilinua shaka na kusimba ilinua ndio ndio kuna jari tena mwapo excuse samee yeye excuse yufika ni kwa sababu ya kwa kama ni tena Mungu akubali Mungu akubali mambo gani kila Mungu akitwita hapo ngo ikore msalaba na sasa beba msalaba beba msalaba na soma mchawe hakuna matafsiri ya kumunga anahitaji se ndugu imani ya Mungu ona Mungu alipatia mtoto mzuri Mungu anamuisa fe mtoto mzuri kujana Mungu ndio atakubeba motoni Bela mungu kuliki kuja unifati urasuka kujia kata na kumufata unawiyati ilu ireka haka tibi soba kiachilia mungu wana nazima katafsime hene kusema nungu mungu wa jemeni jamaa mimelemea ama tura ni matirani matanisema ama tusega unye tunawa kamoja wanige ukia nabi soba mungu jawa kia ana nazima katafsime imusha kukulikira kipenda mfati iya nge kuchukie kukunda mginizira yungi niko naambia njia bibi harusi abawa muzuyima wenye wako munyumba ya Mungu abawa muzuyima wenye wako munyumba ya Mungu abakuma kuliyo wenye nabaki ndani abatatirika abunga wenye hawatoki pale dore jana tukuko mivuga sikia maandiko yanasema korere umsalaba kwikorere umsalaba bewa msalaba mukujibirura ni kukula vitu vya uchungu kore cyo dashaka ni kufanya venye wewe hukupendi chinzira woga udashaka kupita munjia wewe hukupendi lakini Mungu yeye anapenda. Ndio. Chumi na kana. Kumi na nne. Chumi na kane, makumi na tatu. Chumi na kane, makumi mbili na tatu. Luka. Luka sura 14 mstari wa 16. Munuza hundi niyangi se na nyina n'umugore we n'abana be nabe nise n'abashikibe ndetse n'ubugingo bwe wo nashobora kumwigishwa wanjye ndiyo arahakanye apana kana umuntu wese kigoka ila yeyote si je ukazira uza kurije umuntu niyaza kurije akikuja kwangu aravuga ngo enobe pasote sa mère niangeze mugore we nabanabe pardexkis namamu iso nabeje baba yako mugore nabe ukapa na ni vile umwana nabeje toto na ni vile donc c'est que pamsaka kumugoje nikusema hawapende kuita utandukana bale mnapita mnachana sien hande kusia zuko hakuna masikilizano bale pasipa iko imani zote ya kwanza yani Mungu anaweza pingamisha njia yake kwa ajili yako yuko ni kutawa ujama chama bila kuona ya kwako unanyeshia pale nukuvuga nikusema anakugira ngo anakwambia sakuma
kumariri ki faida gani baguhaye kigali yose wakikutolea kigali nzima bakaigwana na ruhengeri pamoja na ruhengeri bakaigwana nili ya misozi na ile milima bakaigwana na mutara ukakupatia mutara na ama parcel yose akaba yawe mashamba zitakwaza kwa na mazu yose akaba yawe na manyumba kakwa ya mama mbozi wakava kuzima watu wote wanapakwa watumishi wa haya mkango vyao kumajiri kasema faida gani kisigo faidika dunia nzima Tezo zima milele nukukoti bali nukumbafu numubare mubi yesabu mbaya so gutoranya uchagua habanza nitamukuri bene ninachagua kweli na maana kuitamukuri kisha chagua kweli ijambo lizali kiroho neno nitakwambia ule mwenye alikamata kama kiroho namwambia sasa ili ushaka Mungu tukipenda nifuate tukwepo tushaka sisi tunapenda kumfuata kwa usawa utakaswa tungama kabili takufa tayari sola kuna msini ukimna fata bwana jenga na nao tembea pamoja naye wenda kaje yana tembea namfuata nzira atie basi kwenye apita utapita pale ndio tushaka tushaka kutimu ndio tunapenda kutaini shuma kufashia Mungu atusaidie hii ya deni hali kuvivanza kuna venye vinatangulia na kama naendelea mnasikize Mungu hakubali sababu anga harafuka huko hapana sema note ses frères, ses sœurs et même aussi sa propre vie il ne peut être mon disciple Hamichino ili una michezo ndani ya mwiga mtu msikie abadani mkomana nyingi uko hanga wenye wanashindwa ni hapa wanashindwa toki nikuvuka abantu nabwo banga ukuri watu hawachukie kweli hapo wangu ukuri hawachukie kweli ukura na kuachira kana wewe anaipokea na kufurahi na kumbaki mijisha fenga hapo mwenye anachukia mibaraka kwa Yesu mchizi ndio Yesu anakuponya magonjwa changwa se ampandisha mkazi au akonde apandishe cheo mkazi changwa se abimi kisha au akubariki ukora kazi ya kabira kabisa inaongezeka chane inaongezeka zaidi efe abanoso na kumjogi watu wote wanaipenda ikiwa sochi lakini hiyo kile ngo akikwambia iushaka ipenda nifa none hore sasa ni hivi na ni atua ingine ni hivi ndeni atua ingine na handi ha ni fasi ingine nurudi kweli fasi hizi ya kuamini nurudi go na sasa ingine ya kuamini Ibi bideba umujini kusiki Inaangalia bibi ya rusi tu Ushaka kumri chila wesi Anependa nifuata kila yeyote Anzira nyishi ziyo Hakuna njia nyingi Njia ni hii Harafuga ugo Inope etre umondisi Makunya na kari mdo mfe Makunya vili na kari Watuso na makunya na kari Utikole msara wengo amuri chile Nashobora kumwigishwa wanje. Utikorera umusaraba we ngo ahurikire kwenye umusaraba wake na kurafata umwigishwa aweze kuwa mwanafunzi wako. Okay. Separaso. Kutengana. Ni etape ya kabiri ni ngo ni kiwango ya pili. Si ambaye. Ukiri kuna ngo yote. Bado ngani mwanza safari. Anapenda kuwa chimenye anasema na itakupata kutengana ni maji kwe usahau na kulipa ufute pale mwanangu ufute pale ni maji kwe usahau hakuna na kufira chimenye wewe uweze kutia mwana yule na separa kisha shinda kutengana hawa mzofize mbele ni kuamini kwa mara kuize na kuamini unaze kwa mkuri kisha na kweli etape ya kali Hatua ya pili ya kufuata mkakati hatua ya pili ndio ndio ni separa sasa pale ni kutoka kama sort mbele ni kutoka sort ni kwa mkuri kutoka kwa mkuri pata kweli na kutoka kwa broji kutoka fanye hiyo na watu wengi tulitoka kule na watu wengi kama muona wale wa nani ngo mzee wenyewe mnaona wenyewe wanachoka njiani wanachoka njiani tu lo même problème shida ni moja tu bose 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 wote sababu ni moja ni hapa mtego mbovu tego ni huyo Na wanani kwa na preparasyon Hakuna nyana shina kutanisha Preparasyon
Moto kisha waka.
kibazo cyanjye shida yanjye akazi nasima bako n'icyo gushaka ufanye vete murapenda n'umuntu muri rwafashe moto mishaka eh ife n'uko bitanu ari umubatizo mwiriye kuzaba simbuka ajya kuri 15 ari mu mbese mutekereza yuko nazanywe no kuzana amahoro mwisi ikintu cyoroshye batekereza ibyo kenyo wendi wanawazia ndababwira yuko atari ko biri ntabwo ari ko biri ahubwo naje gutanya abantu ndiyo aravuga ngo ka désormais non vous dis mais plutôt la division naje gutandukanya ni kujya kutenganisha abantu ni Yesu apa ni Yesu noneho agiye kuvuga ni bande asaba gutandukanya sasa anasema ni wanani atatenganisha so nivre kuko uhereye none azabaho batanu mu nzu imwe badahuje abatatu n'ababiri kandi n'ababiri n'abatatu n'abatatu badahuje batahuje umwana ntazahuza na se na se n'umwana n'umwana we ntibazahuje umukobwa na nyina umukobwa ntazahuza na nyina na nyina n'umukobwa we ntibazahuza umukobwa we bareke guhuza umukazana ntazahuza na nyina w'ukuri na nyina w'ukuri n'umukazana we ntibazahuza kizira y'Imana umuntu anakijyanye ya Mungu kwe yasimukwe juya bamukwe cyangwa kubera nyirabukwe bamukwe cyangwa kubera se aho juya baba yake umuryango jama c'est un païen yule ni mupagani nukuvuga niko sema nuwize gice yana mini nusu akace gato cyane mini nusu gato cyane nusu kibuzaye nukuvuga yana niwe kwitangira alishinda mwanzo akuye niwe akushinda katikati amaze imyaka 30 umuntu amaze imyaka 30 yizera nabi aliamini vibaya yarakubaga chosize na sete message mufi none areza kaba ngo ndusaza mwitumwa wavute nabi ulianza vibaya yizera nabi amini vibaya yizera nabi aliamini vibaya kuva kuna tangia mwanzo amaze imyaka 30 anamaliza imyaka 30 separation ali zero kutengana ni zero eske yateye amviki je atua gana nipiga ili cyo gitwe natugira ngo mande kwa nase il ne peut pas être mon disciple ashoma na kuba mwigishwa yamwe di na kuba sehero disciple ya Thomas wanafunzi wa Yesu kugira ngo ukurikire Yesu ili ufate Yesu inoke mbere atua ya kwanza kujichukia yanga kujichukia jeu kusema mimi mwili wangu jeu jambo mimi jama yangu jewe akazi mimi kazi yangu jewe ilimo mimi kazi yangu jewe nini chizimi yeye unalizunguka hizo unani ashaka yuko zionekana bwana binapenda kiaribiki alimuzuga ikiwa faida hapa so senariti vyote ni achilia na nacho chiwe chiga hakuna kile kitia mkono iva au mjambo kama ni jama makubuli mlili napasha kuwa ndani ya Yesu kama ipatikane ndani ya Yesu katikati ya mnajama separation nikutengana division nikutengana baka kwanga baka kuchanga wakuchukia wakutenge baka kutuka baka wakusukane wakutana wakuseme vibaya mijuru mbingu wakashubira wawata Yesu atafurahi Yesu atafurahi kama nasema ni mimi nikuja kufanya vile nakubali kama ni yeye nasema Aro nuvi se avuga gara. Na mwenye sike kisema. Aro fume. Akasema. Shofer. Akasema shofer. Mo shofer watanukanya kwa wakaona. Shoferi yeye anatenganisha wanaume na wabibi zao. Arambi shira vema. Bali ananisemea wapi? Hakuna mkata ndukani. Hakuna mwenye shati. Alituingi. Lakini hapa. Hakuna responsible wa. Mimi hainiangalia hivi. Wewe mkango nazo. Yeye anasema nilikuja kutenganisha. Ungana na sasa. Toto na baba yako. Muko na mama yake. Friend, biko na leo mtakana nyoko huko tiki kushinda kutengana na mama yake. Na mimi bali na wewe mpagani kama mama yako. Donc ni jambo ni maandiko. Bali ni mrugo runge. Waweli nyumbani. Sasa hangana na watatu. Watapambana na watatu. Mungu nyumba moja. Angalia hapo kama watu na nyumba. Hakusema majirani. Anaruga Mungu. Anasema mnyumba, mnyumba kwenu. Anaruga Mungu. Unana na kasema mtoto na baba yake.
haraza gutandukanya umwana na se apana kuja kutenganisha baba na mtoto kubwo kwize kwa jina imani sasa rafa indio imani uru nirwo rufa indio msingi ii ni selo fondement indio msingi to notre ya imani yetu nukuvuka ikusema ivyo bivuze ile kisikosekana arafa ngotino être mon disciple ako shobora kuba mwigishwa wanyu hako bishoboka haiwezekani hako bishoboka haiwezekani tufashe kuna vyeka mnakamata Mungu sumu ni kikamata kufaida za mwili akazi kanje kazi yangu bisho nguze mali yangu umuryango jamaa hano muri 14 hapa 12 kuri 33 mstari wa 33 14 turi muri Luka tuju hapa ni Luka sura 14 Luka leo wafuze kuri separation Luka alisema kuhusu kutengana 14:33 fera dusomera karongo gato nuko rero namwe umuntu wese wo muri mudasigije afite byose nashobora kumwigishwa wa no anamaliza miaka 25 atari umwigishwa wa Yesu atakuwa mwanafunzi wa Yesu nikuvuga nikusema yagize urugendo rurerure alifanya safari ndefu alikuwa pembeni ya njia yabona kugana na bari munsi akiona anaongea na wale kwa njia akasema lakini na mimi naenda sioni bari munsi kwa njia uri ruhande Yesu yuko pembeni ya njia tumora mugenda muri parallel unatembea mki pembeni mwingine basi mje kireke unamaliza muda mrefu umibaze mu myaka 15 amaliza myaka 15 12 aruko mukuye natembea mimi wewe kuri nyu ifungia kwa mama yako wewe kuri nyu ifungia kwa mama yako ifungia kwa baba yako kwa mtoto kumugwe ifungia kwa mwanamke bora kuchisha mwanamke anakupitisha kama nangapo junk abaganganzo wanaume wenyewe wanatawaliwa na wanawake mungu shokisha mgani je hawataingia ndani ya falme mbingu junk inganzwa mwanamume mwenyewe atawaliwa na mwanamke. Na bisho kuingia mgambi kifu. Hawezi kuingia ndani ufalme mbili. Ndio bisho. Haiwezekani. Mungu kwa mtu mmoja wewe. Mwanamume nafasi yake na mwanamke nafasi yake. Tena kwa mwanamke. Mimi ningepasha kwa nafasi yake. Yesu aje kutamka nyumba. Yesu kuja. Achanishe vichwa. Mwanamume na mwanamke kiko lazima. Hiyo vichwa. Kama aje kutamka nyumba. Alikuja kwa nafasi. Mwanamume mka mungu na mwanamume na mtoto wake. Hiyo vichwa. Kwa ni lazima. Yesu kutamka nyumba. Akachanishe. Wewe ni so upenda bangu kwako. Hiyo sema Israeli patikana mwingine hahitaji nje ya mfano bali mtatenga unaga chiki ikuzimu wataenda kuzimu unaga chiki mwizi mwingine anaenda mbinguni hii ni nyo Israeli ya pato ndio separation tegana nyo ya kamili ya pili kuli sorti inafuata kutoka habaanza busomuka mbele ni kutoka kukira gutanga kisha nafuata kutengana kukira gutegura kisha kutayarishwa so abatangu ngona majenga nuna wenye anatayarishwa ukienda nuna anapotumia roho kuko turabana rero kwa kwa tuko atoyo yereje umuka umwana wa alio roho kwa mwana wake azavuka ngo afeta aba baba hiyo sero akikuja noneo sasa anakufuata anakukamata anakukamata kwa pesa akakuchina kwa mwana wake kisha akakutenda na ushirika akakueleza kumwana anakuhakisha kama mtoto wa Mungu mcho kimenyeto ile ndio alama mlibaza eske Munawaza mkose umunyarafiti kimenyeto fe sasa ndugu mutaweza kwa kwa alama na ushora kwa kama Yesu hakuna mweza kana na Yesu akisha pata alama ndugu bishuka haiwezekani mungu nikuja yafuzi unaona kisa lisema ile category ndugu Yesu hadharani afu kimi anasema mambo mashaeli sawa aiombe matafsiri unaona kisa nasema arauka ngo anasema je uza kimira Yesu Mwenye atakuwa na haya Chirikiwa roho mtatuma Mwenye atakuwa na haya kwa Jeo Mimi Uza njiriso Mwenye atakuwa na haya Akajiriso nishambo jana Na haya nanonamu Nishambo jana Nishambo jana
Nikifika tena tukufua baba. Zamjini lisoni. Na mimi nitapata haya mbele ya tata. Mbele ya baba. Na mbele ya malaika. Asa mungira ngo atamwambia. Kenda na kuna kuna. Wende sikujui. Afike ndara gukore. Asema nikutumikie. Na kenda ni nawe. Kenda pamoja na wewe. Miaka 15. Amgire. Atamwambia. Kenda. Wende sikujui. Sikujui. Awani akana kamera. Wajua tikano uko na viona. Jisho. So imani tufashe Mungu atusaidie separation kutengana idwa umuryango inakimatia mlango inafunguliwa kwa watu watembe kwa kwa tunaweza kutayarishwa tukiongea tuno turajia mujyo sisi tuko na imani mnyumba Mungu abaje muzuri sikera bicha wenyewe mnyumba wenyewe na baki ndani yote shaka mimi napenda shaka iko tu bitwara gutya tukamata hivi kenshi abantu baha uburemere bidafite uburemere mara nyingi watu wanapatia uzito mambo yenye haipashi kuwa na uzito donc ordre chanese taratibu gahunda imirimo ye abantu bashingwa kazi watu bakaweza kufanya ndio wanaipatia uzito brendi zaidi hakaicho kiche sio ya kiche ndio ya lazima ni na bomba za 10 ya kipasha kuwa yima na bomba ya bomba jua tse jengwa namna gani ilimo bandi ndani uko ndani ilimo yakopo good unafanya nini ni bande wa ikolera bwana anatumika ndani tukamenyeni la hanze tunajua level ya kwa nje ya nyumba alizoanza hizo huko vya nje na mtu mzima huko vya nyumba ndani nishaka kwa juu ninakwambia gaunda ishirwao taratibu natiwa imana ireba kuzu yangu Mungu yanaangalia nyumba yake naangalia kutoa yaangalia vya nje nuko na chovisa hata na mimi nitakuja hakaniwa yeye hakaniwa hakaniwa sokaza hakaniwa shida wale hakaniwa sokaza sisi wewe unajipenyeza aya baba ndale yeye anagala mtoto wake ana kulimoe anagala kazi yake ana mshangoje anagala neno lake ana chuma hilo yake anagala heshima yake ana mgambike anagala fanoa hiki wanalika anashukuzikia watumishi wake donc il vient de hangama ile ndio vinyana kazi ya macho gaunda tushaka kuungana hatupendi kupata utaratibu nafasi gaunda tushaka kuungana na utaratibu tunataka kupata nafasi tushakulewa agachiro ka tunataka kuangalia mbele samani yake sasa tumaridiki tukwepo faida gani kwetu kama ufitemi na kama uko kubija kama hakuna faida hakuna tafaida kuingia ndani imani tufashe mumba tusaidie ni baza asigaje kitu nawaza kuna baki muda mfupi ndio majibu Wana kwa karibu ishaka uno musi napenda si leo tunafuta kanje gachiga tutakamata sehemu nyingine tunavumjia tukali tulimo na mshaka leo tulikuwa ndani na gono kundi tukinjia mu milimo na tutaingia ndani ya manyeji makazi je jina mwenyewe ulimeni mimi si patie uzito zaidi ishaka dufate ikintu kitwa benda tukamata kitu inshingano shurutisha mtu Nukuvuga le responsabilité de chaque croyant ya kila mwamini la maison toute unyumba ya Mungu inshingana sortisho twebe dio mimi wewe jengo mzima mimi niko kwa nyumba ya Mungu dakora mimi nafanya nini ndani kukije kizagira wakati tafika imani za magara Mungu ataita ni magara za magara wao ataita watu donc Ya magero shata akisema shata aguruka shata shata atasema ya mzee Joseph akisema Joseph aguruka Joseph Joseph atasema ya mzee ni John akisema Joy Johnny araza ni John atakuja hiyo shere akikuja araza gaga endelea atakusimama mbele ya Mungu no neo il doit assumer ses responsabilités envers ses œuvres agomba kwire ngira mumirimo ye yakoze Hangari murambi kare. Si murambi pale. Hangari shofere mufere. Si shofere. Adorine hangari shofere. Adorine si shofere. Mama gana adorine. Wakita adorine. Hangari sajana na shofere. Hata enda pamoja shofere. Hangari. Si vini. Adorine sajana wei. Adorine atende kwe peke. So isa gako. Adorine wa mwuzi. Adorine lewe. Asoma mkimbo. Aile wei. Inchi inganoze. Kutisho zake. Inzo imanira. Nyumba ya mungu. Imirimo imanira. Kaza mungu ziko. Inzira. Jia iko jewe mimi mkabane wa jeno huu sehemu yangu ni wapi so hiyo nzu ile nyumba nifute mu mkabane goko niko na sehemu gani niko na mwiti nafanya nini ndani huko ije kizashika wakati tafika umwe wewe kila mmoja ivingivi jewe ndabikunda imanono naipenda apocalypse ufunuo jeshi la yohana unao wana makumi ya 22 makumi na 2
cumi na kabiri mstari wa kumi na mbili dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze giyo hamsobanurobye dore nakuja upesi tunamutegereje tunangojea kunyakuliwa turashaka agaruke tunahitaji arudi turashaka akuja chupa biarusi ikibazo arafuta ngo dore danse vuba nakuja upesi nzanye ingorora naleta malipo il ne va pas distribuer au hasard ntabwo azatanga mu buryo butunguranye Ibikwiranye donc yari jewe vraiment nari observateur sema mimi tu nilikuwa kuchungulia hali nambara mwitorero nilikuwa vita mkanisa hali nambara mwitorero nga hata mkanisa bwana nguriende kujira ibyanditswe biravuga ngo maandiko nasema abubatse n'ibyatsi waliojenga na majani ngo azayishurwa mu muriro atafunuriwa ndani ya moto hanyuma ibyatsi bizagisha majani kanura so noneho muri Corinthiens chapitre 3. Wa Korinto kwanza sura 3. Baravuga ngo barasema umuriro umurimo umuriro ni waza moto kikuja umurimo gumbe wese uzafi kazi ya kila mmoja itapimwa baravuga ngo umuri umurimo wawe ni washa kazi yako ikirungula ndani ya moto avuga ngo ile trouvera itapimwa une perte azagira igihombo azahomba nindivyo asema Bwana aravuga ngo ariko lakini ngo azakizwa ataokoka kuko tusaba turangije spedi ya musimu pale tuka tunatoka ndani ya karamu tugiye kwa Bikomaka tunaenda vikwa mataji icyo gihe wakati ule umwe wese muri mwebwe na moja katikati azagororerwa ihuye nicyo hapana kuangalia vingine wanafanya hivyo ukora kazi yako wenyewe unafanya donc on a mutanga hapa kwa kuachanisha anavuga ngo anasema ngo dore daje vu wana nakuja upesi kuzanye ibihembo naleta mshahara ndaumbe wewe utapata kila mmoja ili huyu namba 5 ibinga yele namba 5 ibikwiranye ibyo na kazi alifanya tugomba kuba deja responsable nabasha kuwa watu wenyewe tunacho mzima unyumba ya Mungu imani tufeshe leo Mungu atusaidie kwa hiyo tukinjira mu napenda tuingie ndani magharibi ya leo hanyuma ichumwe lujita wiki jayo mana ni ya bishaka Mungu akipenda tuzachaji jito chane takamata muda mfupi mumili mwoti kore kwa mwili zani ya kazi natemeka mwema ya mwema ya katuta pata muda mfupi akanya katuta muda mfupi bishaka leo ikindi kitu kirebe neza penda tuangale kivuri murahaguruka sima murahaguruka usoma mwale usoma fazima leo tuyo usoma mwale hale turajya muri Yohana tusomaye abantu turajya mu gice cya 22 sura 22 turahera ku murongo wa mbere tanzia mstari wa kwanza turaza gushyitsa ku murongo wa 18 hadi mstari wa 18 wa mbere w'imisirindwi murungabungo hatarabona Maria Magdalena aza ku gituro asanga igitare gikuwe ku gituro arirukanga asanga Simoni Petero na wa mwigishwa wundi Yesu yakundaga arababwira ati
bakuye umwami Yesu mu gituro kandi ntituza aho bamushyize. Petero asohokana na wa mwigishwa wundi bajya ku gituro. Bombi birukira icyarimwe, ariko umwigishwa asiga Petero aba ari ubanza kugera ku gituro. Arunama arungurukamo, abona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi ariko yinjiramo. Maze Simoni Petero nawe azamukurikiye yinjira mu gituro, abona imyenda y'ibitare ishyizwe hasi n'igitambaro cyari mu mutwe we kidashyizwe hamwe n'imyenda y'ibitare, ahubwo cyari kizinze kiri ukwacyo hirya. Nicyo cyatumye na wa mwigishwa wundi wabanje kugera ku gituro nawe yinjira. Abibonye yizera imana na wa nawe arabibona, akabibona amaze kubibona, akabibona arizera, akamenya cyiza cyane. Ok, icyenda Fred, kuko bari bataramenya ibyanditswe ko bigiye kuzuka, maze abigishwa basubirayo bajya iwabo. Ariko Mariya yari ahagaze ku gituro arira, akirira arunama arunguruka mu gituro, abona abamarayika babiri bambaye imyenda yera bicaye, umwe ku musego n'undi ku mirambizo aho intumbi ya Yesu yari yashyizwe. Baramubaza bati, mugore urarizwa n'iki? Arabasubiza ati, nuko bakuyemo umwami wanjye nanjye sinzi aho bamushyize. Amaze kuvuga atyo arakebuka, abona Yesu ahagaze ariko ntiyamenya ko ari we. Yesu aramubaza ati, mugore urarizwa n'iki? Urashaka nde? Yibwira ko ari umurinzi w'agashyamba, aramubwira ati, mutware, niba ari wowe umujyanye ahandi, mbwira aho umushyize nanjye mukureyo. Yesu aramubwira ati, Mariya. Arahindukira amwitaba mu Ruheburayo ati, Rabuni, bisobanurwa ngo databuja. Yesu aramubwira ati, ntunkoreho, kuko ntarazamuka ngo njye kwa Data, ahubwo jya kubwira bene Data yuko nzamutse ngiye kwa Data ari we So, kandi ku Mana yanjye ari yo Mana yanjye. Mariya Magadalena aragenda abarira abigishwa inkuru ati, nabonye umwami, kandi abatekerereza ibyo yamubwiye. Amen. Cyiza cyane. Turajya muri 21 Amata 21 tusome tugihagaze turi kuri 15. Nuko bamaze kurya, Yesu abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yona, urushaba kunkunda? Aramusubiza ati, yee mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira abana b'intama banjye. Komeza. 16 yongera kumubaza ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yona, urankunda? Aramusubiza ati, yee mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira intama zanjye. Amubaza ubwa gatatu, Simoni mwene Yona, urankunda? Petero ababazwa n'uko amubajije ubwa gatatu ati, urankunda? Nuko aramusubiza ati, mwami, umenya byose, uzi kandi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Mwami Mana yacu, utwemerere nk'abana bawe abagira ubuntu, turashaka ikiganza cyawe cy'imbaraga kibe kuri twebwe nk'uko cyari kuri aba bigishwa bawe. Abe Mariya, turabona ko umuriro wari wafashwe, ari Petero biratugaragarira umuriro wari watse mwami, ati umuriro muri twebwe duhagarika neza, duhe amaso abona umurimo wawe, duhe imbaraga zituma tujya ku ruhande rwawe.
Mwami humura impumyi kiza ibimuka biri muri twe fasha abarwayi bari muri twe turashaka kuba bazima turashaka kubona turashaka kugukorera turashaka mwami kuko uri mu nzu yawe twebwe turi muri iyo nk'abana mu rugo rwa se twicaranye n'abera dusangiye ubwoko n'abandi bera dukora imirimo yo mu nzu ya Data twemerere uyu mugoroba uduhe icyo tubuze mwami ubogore ibigoramye ubigorore ibihengamye ubibogore Seigneur amavi y'abarekarega zana imbaraga suka mu bana bawe turagusaba iba ari umugore ahagarare kimwe na Mariya iba ari umugabo ahagarare kimwe na Petero Seigneur umwe wese muri twebwe ajye ku ruhande rwawe turareba uko byari bimeze muri kino gihe twebwe tumurikire ibyacu twereke la vraie position à prendre twereke umurimo uri gukora hano hagati yacu mu rugo rwawe mu nzu yawe twereke ijambo ryawe turibone twereke nitumere nka Sawuli ariko mana nzima prenons position comme Samuel tumere nka Samuel tumere nka Dawidi tumere nka Yosuwa tumere nka Mose tumere nka Mariya ngwino ufate ibyanditswe mwami ubisige amavuta usige n'amatwi yacu yumve ijambo ryawe usige imitima y'abana bawe yumve ijwi ryawe ngwino rero uvugane n'itorero ryawe kuko turi busabye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana yacyahabwa icyubahiro turahindura sous-titre turayita inshingano majukumu gahunda mu nzu y'Imana hanyuma turafata turayita inshingano ni responsabilité fe inshingano turafata mu mutwe w'ijambo tukamata kicwa neza hanyuma turafata akanya gahagije tukamata gatosha gusa niba ari indi mbaza turacyafite amasa iminota tugana na dakika buri miki si kidogo Imana idufashe mubaza igihe shaka kwereka ikintu kimwe ushobora shaka tukimone abantu bapfuye gusohoka batazi ibyo bagiye
watu wengi walitoka wajue sababu gani wanatoka. Ni kibazo gikomeye cyane. Shida kabambe. Twavuye Babuloni. Tulitoka Babuloni. Twamunzi. Tulikimbia nini? Kubera iki twavuye Babuloni? Sababu gani tulitoka? Igituma twaravuye Babuloni. Sababu tulitoka Babuloni. Icya mbere ni iki? Ya kwanza ni iyi. Ni ukubera ko Babuloni. Imbere y'Imana yarabuze. Mbere ya Mungu imeanguka. Imbere y'Imana. Mbere ya Mungu. Babuloni iranduye. Babuloni ni mchafu. Ni icyicaro. Matayo. Kinyukanini. Yari umucafu. Twe twavuye Babuloni kubwinyigisho ziri inyuma kukinyuka iyobya ikorera i Babuloni kubwoko ziri inyuma bari i Babuloni kubw'ibyaha biri i Babuloni tuvayo tukatoka kure nk'abarokore kama tumeokoka Imana idufashe Mungu atusaidie Imana idufashe Mungu atusaidie Imana idufashe Mungu atusaidie iyo umuntu asohotse mtu akitoka asohoka meze mtu afite intego akitoka kama mwenye ana shaka mtu abona icyo amuzi abonye kenya na kimbiye mtu abona agiye abone fasi kwenye anaenda biranagoye yuko yarangiza uru ni vigumu hata kumaliza safari Laodikia ni igisambu cy'urubyiruko ni kizazi kigumu inyuka yose roho zote iyagwanije Yeremi iyagwanije Yesu iyagwanije Yesu iyagwanije Yesu yose twebwe zinakusanya kama iki kizazi avec l'expérience baba tena mazoezi kufa kuri Adamu kutakwazi Adamu kujeruna muzi mpaka leo inyuka maro yakwanya kage zipiganisha watakatifu nini menyerezo yakosi na mazoezi piti ikukoraniya na tukusanyikia fred kugira ngo ducike ili tuweze kuponyoka kugira ngo jewe neshe tuweze kushinda tujani tukabila mgambo wakwa mandiko nasema ngo unesha takaye shinda harabagomba kunesha Laodikia unanye napasha shinda Laodikia abagore bamwe bagomba kunesha wanawake wapo napasha shinda Laodikia Laodikia kwa gore iragoye lakini Laodikia kuhusu wanawake ni vigumu si pasi huko maendeleo iterambere rya iringaniza sisi cyo tukabivuga gute nukuvuga ni kusema ijambo ry'Imana rifitumanya wa niko nafasi hanyuma hari civilization huko maendeleo maendeleo ibintu birari mambo yanabadilika amategeko yayo sheria zinabadilika burana muyere twe burana muyere tunagatatu bakamkita tunataka abona kimwe mu cyo ya bona ndani moja je yaone amagore yanona wapi ndio bafa mumanya wa kitoka mfasi ya leo tunaviona inyamba ni leo mavazi ya tunaviona hii ni jende leo hapa tunaviona ni pole leo mikia tunaviona nukuvuga muruko kusema nyumbani kuna munsi leo na gamu gabo uyo muruko na fasha sikia zana kwa mke au mwanamke tena mtawana na bana ni hupe na watoto ni wazi hivi ni vile uchurangi mambo migeuka nukuvuga kusema kwa kukira umwana nyumba ikapasha kwa nafasi umugore akaje mu mwanya we mwanamke akaje mu nafasi yake mwanamume akaje mu nafasi yake mtoto naye mu nafasi yake yote viendeke vizuri jaji na gani Abraham yendeka vizuri yeye kwa nguvu alipata nyumba umejenga nyumba kabambe alikuwa majengo ya Laodikia lakini mapepo za Laodikia agomba kumjara zinapasha kuzaa agore bafa mu mwanya wa wanawake wao watatoka mfasi zao agore bose si wanawake wote si vile na bagabo na mabuko na wanaume na nini na baba baba wanaume wanachafana tumba kama hivi na gaja mrugo yeye hakuna nyumbani atakuja muri resto anaenda kula kwenye resto akaja kuja basi anaenda kula samaki akaja kuja saproshe anaenda kula maproshe akaja kumwinzo anaenda kula kwenye ngima anaishi ndani ya kabari urugo rosi kama mrugo wale na bomboka so ni jide ni wakati ni nyuka ijie ni maroza wakati ni je kigezwe ni wakati nafika ninde mugore nani mwanamke ashinde atashinda zile maro ninde mugabo nani mwanamke ashinde atashinda zile maro ila saba inaomba abahama gagwa wenye wanaitwa tunaona au wavui wapate fasi kwenye wanatoka akabona na mabaki naone kwenye wanaenda so imani tufashie Mungu atusaidie kitu manavuze kuli responsabilité sababu nasema majukumu toko bintu bimeze bona kisimamo iko Muzu jima unyumba Mungu atarukanye na hapo nitofuata nafasi nyingine doko haliboni muko oni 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 kuna sheria ikajira wewe iko na viongozi ikajira uko wagomba kuti
Petro na Yohana.
bashoboka bari bafite ibibazo inawezekana walikuwa na shida hano ibyanditswe biratubwira ngo hapa maandiko nasema kuko batizeraga ko azazuka hawakuwa naamini ya kwamba yeye atafufuka bari batarabyiza walikuwa wayaamini ni ukuvuga ni kusema bari bari wakubakwa na vitu hivyo basi kwenye walikuwa na shida akiwabwiye wakati aliwaambia kuko bakunda kumwa walikuwa wanapenda baki yuko walienda kwenye kaburi ndio tukira ngo Biblia nasema no ne drop Yohana nasema Yohana yarushaga kwiruka Petro alikuwa anazija kukimbia Petro aramusika akamwachilia amusize akaenda aliko ashite kumu lakini wakati alifika kwenye kaburi anaunguruka yeye akachungulia Petro na beunguruze fre Petro yeye hakuchungulia Petro alifika na kuingia ndani yalimba yalikuwa ni shujaa nukuvuga imani hamagara wanu watanuke Mungu anaita watu tofauti ikawa imani wapatia karama tofauti wakatumikisha kazi tofauti Yesu Yesu ni wangu wakimzuie yeye anajenga nyumba yake ni ukorera muri yeye anatumikia ndani ni utanga yeye anatoa inshingano majukumu amen mtega mtu msikie turasubira mu bikorindo bame tusoma kuri ta kwanza gice cya gatatu sura ya tatu turasubira hadi tarudi pale turasubira hadi turoga kwa kumshingano kusoma jukumu inshingano kabiri gatatu pardon mbabarire ekorentia chapitre 3 makorinto kwanza sura ya 3 turahera ku murongo wa 11 tanzia mstari wa 11 uko nta rundi rufatira umuntu abasha gushyiraho keretse rwashyizweho ari rwo Yesu Kristo uko rwo rufatiro nyana ndio musinyo kwenye mwese mubatse binyo tumeje ndatu ariko umuntu niyo bakakuru rwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umurimo w'umuntu wese uzerekana urya munsi niwe uzawerekana ukuzahishuzwa umuriro akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese ngiye 14 umurimo w'umuntu uwo yubatse kuri urwo rufatiro nugumaho azahabwa ingororano cyangwa 15 ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu nyamara ubwe azakizwa ariko nk'uko bimuriro ngiye turagaruka inyuma tunarudi inyuma imana imaze guhamagara Mungu akishaita. Nukuvia tanza gachizi. Nukusema na pana wakovu. Agachiza kagahavga nde. Wakovu inapewa nani? Kagahavga Josue. Kagahavga wima. Napewa imani. Suka na wakovu nangu. Jangu mungu. Hakuna manatasema. Mimi ni pana mungu. Imani wakovu nangu. Mungu alikuita. Anajua kwa mungu. Anajua kwa mungu. Anajua kwa mungu. Anajua kwa mungu. Mirabizi. Anajua. Niyo ya mama gaye. Kita Josue. Na kwa gomba kuka ngomtu, ndachawu, musore. Hapasha kusema, ningali kijana. Yako hapa gaya. Alikuita. Isiko Josue, alu musore. Ni kijana. Kuku inshaka wa sazae za wako. Akipenda, waze, angijua kufasi ya kuwapata. Inshaka wa kenturu. Akipenda kuwa wa kenturu. Alijua kufasi kwenye wakongo wako. Ya hapa gaya Josue. Akita Josue. Josue ni Josue. Josue ni Josue. Tenkile. Gisi alivyo. Umugabo n'umugabo banawe n'umugabo umugore n'umugore banamke n'umugore umusore n'umusore jana ni kijana ngana n'umwa toto n'umutoto iko amagaya ikikwita urufatiro ni rumwe usingi ni moja mwese ni nyote abahugingo banapatia uzima uhoraho wa milele akawatize jo kwa kimba cha wa milele na Mungu iyo mwanzo kuba kisore akishapatia ile iko bakubwa ka napasha kujenga urufatiro ya msingi ile tujiro kunshinga no kamata majukumu munzu yima kunyumba ya Mungu no leo iusore yinjie muri kijana kija kunyumba ile umuchechu akinjie na kija kunyumba ile imumbi kinjie binti na kija kunyumba ile ubukawo wishikisha bila na kama na kija kunyumba ile do nabo imana ile 20 Mungu angalie miaka
Nabwirewa kubyutunze angalie kumali yako nabwirewa kumashuri wizi angalie kumasomo mesoma nabwirewa kumujambo tu angalie kujamo na toke ndani angalie jogi ile siku ile ikile hapo kenya angalie ikile hapo kenya angalie hicho yako haya yuka aliyepeka imekupatia injinga umepeka hicho fasha kenya likamata alishinda kwa mkono cha mikononi mwako hicho yako haya kenya anakupatia sio kenya atakuliza tunazenda je tunakubali ndio ni kweli hicho yako haya Venya mekupatia Hata uliza Josue Venya alipatia wima Venya alipatia wima Hata uliza wima Venya alipatia Josue Hapana siku hili Jechule ya mboni chijia Wakati ya malipo kipiki Uma sawa mbaka mbaka Ila mbona chaito kipiki Hata sema mimi Chambujije Sababu Kurili mbili mani Liata nisimbia mungu Nasaze Hano simeo Nilikutana nani simeo Kani simeo Tena simeo Kisimu kuna Nitumifika Simu pedo hatu sikilizane Ntago akorera imana yeye hatumikiye mu kubera Simeo je Simeo cyose ni sare ni yaraje kuririmbira alikuja kwimbia Mungu cyangwa yaraje kuririmbira Simeo aho alikuja kwimbia Simeo cyose aho kirina sare kwenye nyaka jeo bibi iba imana mama kama ni Mungu aliyeimba imba akinipatia ku kuziki mambo kuficha karama c'était problème ndugu ile ni shida Chaka kubabwira turi muri bibi. Ntambiye tuko ndani ya inshingano majusobanura. Tafsiri. Fasa fasa. Ni wewe. Ni macho kwa macho. Ni wewe pamoja na Mungu. Ni wewe ni maana ya. Wewe na Mungu wako. Ni maana hapa kara. Mungu anaita. Ya hadi sikata. Kisha katoa. Kagatoka mo. Hakuna kidogo ndani ya Mungu. Ni mlewe Petro. Mwangalie Petro. Yohana. Yohana. Petro. Na Petro. Na Maria. Na Maria. Nukuvuga Maria yabarushije kusema Maria urukundo yakagushazira umwenyugo akenda tariya bambaye hata walimuzika kiona Petero Petro atawajwe wakati alimwomba msaada ajana na Yohana wakaenda pamoja na Yohana mshima na Yohana akamshinda akamzidia kukimbia ariko Petero amushubutwa lakini Petro akamzidia ushujaa Yeye akajana. Yeye atugira ngo. Yeye anasema. Ombi. Wote wao. Petro akajana. Aliona. Akaviona. Yohana na wao nyiko Petro. Yohana na. Aliona kwa Petro na yeye. Ibu imbaraka. Ikampatia nguvu. Na walinzi. Na akaingia. Yinzi yeye. Aliona. Na akaviona. Walinzi. Wote wakabidi. Baba zekuizera. Ndugu walikuwa mimi. Wakatosheka. Wakatosheka. Wakatoke. Wakasema sawa. Yesu ni nyaya yazo. Yesu inawezekana amefufuka. Bari tabaje wakaenda na ugari ko byagenze kuri Maria ndugu Maria ikwendeka bibi Petro na Yohana watazungumza amenye Petro na Yohana tawashuda baraka bati umnani asimte muko yabitubwi kweli Bwana amefufuka kama vile nilivyotambia na hapo Maria atoshetse mfere Maria naye hakutosheka Maria yakuo Maria atakuta akalia eh wewe usaka kumna yeye alikuwa anatafuta Bwana jinsi ndiko Mimi aliyefuka lakini yule kama nifufuka shaka kukuona leo shaka kukuona Ya shaka za kukuona viva Ya takuona kumuona macho kwa macho Awe mzima awe amekufa eh Yera mganga yule ni wewe kama ni wewe Mungu mjane umeweza siri kijeo nionyeshe mimi shaka kukuona mimi natakuona ta maiti yake Asha kukuona anapenda ni maiti yake Petro na Yohana kama baadhi ya kama mzima wanaambia kama yeye ni asaka kumuona ni yeye anapenda kuona akiwa mzima do nukuvuka ngo hicho izera kenye na mimi hicho uona na kile utapa nukuvuka nikusema Petro na Yohana Petro na Yohana jana na hajisha wale watoshea ni asuti ndio kama bwana amefufuka sawa kwenye ni asuti bwana amefufuka Ariko friend lakini hakumaga Petro sio kundi wale wa Mungu ulibaki swali lakini tu hawakumuona Maria na Petro kiaribu Maria yakumba mbili Maria Maria muliwe ndani mwake kungo upendo ukishi kungo upendo sina jemi Maria ndani ya Maria haikumba kutoka pale afganda kumba hakia mimi nitakwambia napenda nione Bwana kangera Mungu Tena kweli alimuona. Eske ni mjaji na kama auditorio. Je, silikuwa faida kwa kanisa? So niichi. Ni nini? Icho Maria ya hawe. Chenye Maria lipewa. Ajikoreshije mwito. Amekutumikisha. Ndani ya kanisa la Mungu. Tori tunya nisikwe mtugi. Ona maandiko nasema. Njia nisikwe mtugi. Maandiko nasema. Antagara hanga hafle.
ni muri turajya hariya muri makumyabiri Yohana igice cya makumyabiri Yohana sura ya makumyabiri cumi na karindwi subiramo cumi na karindwi mstari wa kumi na saba Yesu aramubwira ati numureho kuko narazamuka ngo njye kwa data ahubwo njya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so kandi ku mana yanjye ari yo mana yanjye ah. Mariya Magdalena aragenda abarira abigishwa inkuru ati nabonye umwami kandi abatekerereza ibyo yamubwiye Petero anakwambia ati naje namuona. Je, Petero pale angesema na mimi nimemwona. Nakaribisha. Si kweli. Maria amemwona. Maria ameona Bwana. Akawishika. Anapewa majukumu. Kenda. Wewe. Wakuti. Wapi? Ni mwende huko. Farijiki. Ni mahakaranjes. Usimame vizuri. Unaambia mtu. Bwana amemfuka. Wakati kwa ngoje je. Mwambie kama umeniona mimi. Inaipenda. Petro anamganda ngo. Petro anasema. Unaona maze kuzuka. Bwana kufufuka. Unaona. Ukamwona. Je, naramwona yeye? Mimi nilimwona. Mimi ni mshuhuda. Aliko alimwona kuongerao. Lakini angeongeza. Tena umugore. Ulikuwa mwanamke. Ni Maria. Jinake Maria. Yuko kwenye mbele yake. Naye alimwona mbele yangu. Amen. Fre. Maria ya pose. Maria. Fanya. Yeye anamwambia kufanya. Imani ni makitoro. Wao wanajenga kanisa. Imani kwa mlimo wao. Anafanya kazi yake. Yuka yo. Na haya wana wa patata tuwake Amen Inshinga no Majukumu Ili unaweza kose Ila moja kufanya Ito kristo kakukwa Ve ambia kufanya Umri mawi manuru wako Kazi ya mungu itajengwa Ili zui imani rako Nyumbe ya mungu itakoma Umri mawi manu wakarani Kazi ya mungu nasimama vizuri Ina mbara zila nye mungu Vita zina kwa kidogo nyumbani Kwe lichina mbara zila mungu Jua nili vita zina kwa nyumbani Chapo grani problem Atambe kukoshinda Ia enlise ani Kule kura chama. Uko kwa chilia, au kuregeza. Nukovuga. Ni kusema. Shaka kwa mbi. Atabi. Ali chini chimeza mungu nyeke. Uko kitu kama uvivu. Jare mirie dimesa. Katikati ya ujume. Kuma nuwa chini yungesa. Watu onye alpokea ujume. Ni chini jitwa. Ni kitu. Gwane nifunga. Na kushundia kwanu. Ama gore. Wano wa mbi. Wano wa mbi. Ubi. Dino pa aksa wa mbi. Na kubembele kukukozi. Hamane wa kukukozi. Haona fasi ndena ujum. Jewa ni masi Masi Jewa ni
hapa ni ushuhuda. Umugore yemerewe guhamiriza. Mwanamke anakubaliwa kushuhudia. Neno la Mungu. Kwani sio izera. Ushuhudia penye na nini? Experience ya kwako. Ushuhudia mazoezi. Kwani sio. Ushuhudia na penye amepewa. Izera ha. Izera kinyo. Penye aliambiwa. Izera kora kwa. Penye alikusa. Izera chisikwe mwa. Penye alipatia. Akoma kwa. Anapasha kushuhudia. Nukufuga mbo. Nikusema. Imana za wazume wese. Mungu atauliza kila mmoja. Il n'y a pas de discrimination. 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 Anatoa mina. Fre harabahabwa mina. Ndugu kuna wanyo anapewa mina. Chanzo tukaritu. Mimi maandiko nasema. Arafuga ngo uhasa mimi. Aliyepewa moja. Muhani ma arachukura. Kisha akachimba. Fre yarazugenge. Yalikuwa na akili. Alikuwa mkora. Lakini ni akili mbaya. Arachukura. Yakachimba. Araihisha. Akaificha. Anafuga tiniaza. Akasema akirudi msamsubizi. Nitamrudisha ya kwake. Fre nakakwa mina. Ndugu hakupatie mina. Kujira ukungwiji. Ili wezi kuificha. Ya buhai. Akikupatia. Ako wakujira kuchuru. Anakupatia ili ufache biashara. Tukuvake. Tujengi. Kurufatiro. Kujemsigi. Tukuvake. Tujengi. Tukore. Tumiti. Tukore mwana ya. Tumike Mungu wetu. So umrimo wima na umimoko ya. Kazi ya Mungu iko mikono ni ya nani? Cheka kwa masi. Atauliza. Chiafole vele vre asono mwana. Kiri aji. Wakati ule. Ninde. Ninde na vuga. Nani na sasa sema aliacha. Ninde waswishe ni imbaraka. Nani wanyacha? Nguvu zinarudia ndani wanafunzi. Ni Maria. Wale ni Maria. Nungu gore. Ni mwanamke. Imani iko hivyo. Mungu akifanya vile. Nikusema. Na mto. Hakuna mungu. Ni torero. Mkanisa. Alaho. Anakuwa ndani ya kanisa. Na mkuru. Hakuna mkubwa. Ni torero. Mkanisa. Alaho. Ni torero. Mkanisa. Habimano. Uko ndani karama. Hakani nishinda. Uko ndani ya majukumu. Iyo mtu yakose nishinda. Uka kifanya majukumu yake. Agomba kusubiri nyuma. Anapasha rudi nyuma. Na kusema. Je suis un serviteur. Ndumukozi. Inutile. Wimbo la mumaro. Ndishi. Ni kweli. Kome nini. Nijue ya nini. Jikwale yusho. Chombo. Nagaricho jikwale. Sinjua kilitinafati kazi. Jikwale. Kinatumikishwa. No, no, uome. Sasa uome. Imana shizimano ya yumri. Uome kia karama yake ndani mwako. Imana kuha imano ya. Kama ipocha karama yake. Iyo waikore shishenezi. Ukitumikisha vizuri. Na kukomba kishu. Hapashe kujisifu. Tuenda vene kamitori. Nata onesha mkanisa. Samborosho kwa mnu vibazo. Amwezi patikana ndani shida. Biturute kuminu. Jiri juma hilo. Kutokana kuhusu heshima. Biturute kumashari. Kuhusu wivu. Hamkubishu. Haiweze kane. Hamkubishu. Haiweze kane. Biturukae. Natoke hawa biturukae. Natoke hawa. Nukumuka. Nikusema. Na watu watamenya. Ni watu hawa juhu. Hawa yeruma. Ito jela na hawa. Kenye mimi nilipewa. Ito giri kwa kukwana. Kenye anamba kufanya. Dok imano. Karama. Umremere mkanyo. Mzito yake. Umunini mkanyo. Wana wake. Jela kwa kukwana. Mimi napasha fanya nini. Na mano ni irutiji. Hakuna karama kubwa zaidi ya ingine. Ahubo uku. Lakini upendo. Ukunuza koresha. Gisi utatumikisha. Jikoresha chuzuka mumamu. Chombo umepewa. Shaka kuwa gini. Hata wambia. Hamaza tumu. Kuna unyo atajua gafra. Awakuzi. Nikusema watumishi. Nangeru wabarini. Si uwa wako mbele. Preshe la paolo. Kubiri neno. Nangeru chini. Siyo ya kwanza. Chini mbelelu ukunu. Ya kwanza ni upendo. Icho chini. Ndiyo kwanza. Icho jituma. Ndiyo sababu. Wafuzu utuma. Aliye ubiri. Akaza kasengira wandu vienda. Na kumbea. Wagumu watu watubu. Yumu vako. Ya kumbea na kukorodi. Ya kasiya kama. Anafata. Anafata kwa sababu. Fukama. Watu wanaza pika magoji. Hapa. Kulera masenje. So. Ndiyo ya maumbi. Ndiyo churumu. Ya mkongwe moja. Ijejie nga ijeje. Sababu ya kupata mbaa. Mbaa. Fukama. Wano watu wanapika magoji. Baza heme. Bawa mkore. Wata nipojole mwanamke. Umugore. Yule mubili. Iba nilataga. Kama yukona jisifu. Iba nushake kaku. Kama yukona venda. Aone kama. Aone kana kama yukutu mkubwa. Feri jani tukabila munga ungo. Mandi kuna sema. Uwaka. Manyana jenga. Nibijanti. Na majani. Kubaka nibijanti. Ujenga na majani. Na mbuka ungo na masinyi. Siku sema ni maombi. Zahabu. Zahabu. Na mbuka kufuku mtu. Siku uhubili. Na mbuka uhubili. Hakuna osiyaku. Usha mbuka kufuku mtu.
utuma unaweza kukanyia ubiri lakini ukijenga na majani unda vasenga mwingine yeye anayoma kama zahabu lakini anajenga na zahabu mina mina hiyo hapa yeye ndio hiyo yule pati uzima kujenga kwa Mungu na shari lishora kwa wivu inaweza patikana bado yote hakuna karama kubwa zaidi ya nini ya kwanza ni upendo Jitangaza nchini. Yuja kushangaza nini? Akawa wanuni batatu. Hawa tunitatu. Maria Magdalena. Maria Magdalena. Petero. Na Petro. Na Yohana. Na Yohana. Bose. Wote. Na kunda mungana. Walika napenda kwata. Kizemu. Huko wengine wakutia ndani. Hawakuleta Maria. Hawakuleta Marita. Hawakuleta wanake. Toko hata wanji. Bara wakumbwa mungana. Huko na wengine. Walikuwa wapendwa. Tena walikuwa na karama. Na kwa watu gija. Hakutuambia pa. Inzo. Yimana yuwa. Kuna venye watu wanasema ni nguzo. Paulo na venye zao wewe. Sasa Paulo yeye akusema kwa nguzo. Hao mafata ni nini? Lakini alisema wenyewe wanakamata kama ni nguzo bado. Hagarima si Mungu. Imani Mungu. Ni nji nguzo. Toro ro za kanisa. Mkubuga ngo. Nikusema. Kuli. Ni kweli. Ni shambo kima. Ni neno la Mungu. Ni kama mama. Ninyo ndio itwa. Ni mwana kichwa zaochi. Angalia shida kwenye iko. Umunaramara kwa kila message. Mtu anapokea ujumbe. Akamara kufadiwa Burundi. Anatoka Burundi. Akamara kwa mikorere ya. Anatoka ndani tumikia Burundi. Akakata mujitorero cha message kifu. Anaingia mkikanisa kia ujumbe kimekufa. Akijishukuru nyoma. Unafundisha mambo na wongo. Akafunga macho. Lakini akafunga macho. Akamuumiza. Akafunga macho. Jambo sakana. Awakameza. Akaanza nikorai. Unafikwa nikorai. Akatia. Anakubali. Difference siri. Tofauti ni wapi? Agatha Nicolaita Methodist. Katikati ya Nicolaita Methodist. Nuhu Methodist. Nuhu Nicolaita Methodist. Nuhu Nicolaita Mchube. He? Umelikatisha. Nuhu Nicolaita. Anajitapisha. Ose ni kimwe. Wate ni sama. Izole memu demo. Magote kuna pepo moja. Ichinyoma. Wongo. Chumufika uchuma mesara. Ubili. Ichinyoma. Chumu katolike. Na wongo ya. Chumufika ni wongo. Vyote ni wongo. Inshinga no majukumu sawa na vima watoto wa Mungu muzuima unyumba ya Mungu arugo anasema tore rojima kanisa la Mungu alijo yingi yo nguzo ihaga ni chika nasimamia ukuri wewe ni tore rojo ni kanisa zima donc mkuvuga ngo nikusema naomba gakwize ungepasha amini kweli naomba ga hadirizo ungepasha shuhudia kweli naomba ga ungepasha kwa kweli kitabu ukuri isiyo cha kweli na uchawi jetu utimwa hata kinatokea brambi hapo tukoma kuchachira tukoshe kupatea itore rojo kanisa zima ukose muri mwebwe ila watakatifu yenu shinga no ekola machukumu zokuri ndukuri za kuchunga kweli zokutende ni mimo za kubali wongo zokutarekita bali kwa kuishi zangu ili tuingie katikati hapa ni shinga ya pasta ila si machukumu hapa mchungaji asema lakini lungu vema Kesi mboni jituma. Mimi sione sababu. Hakituma. Hakuna sababu. Kwa mbaka kuja. Ungepasha kata. Kwa mbaka kwa Maria agishishi. Awa nina mba. Unasakia kuja kumfu. Maria wakati ya kwenda kukaburi. Ya nyo uli. Mbari ya wagome. Aliyo na wabaya. Menyo amefanya. Ya nyo uli ama ufarisayo. Aliyo na ufarisayo. Menyo ameoma. Ni mjende. Mushireo. Ishasha. Uende mchie. Dok onaseli. Walifunga. Ushishi. Dog. Nukuvuga. Ikusasa. Ni so. Ile ni muhuri. Kugira ngo bigaragare neza. Ionekana kamba wasiguse. Bali kosa wako. Walifanya kioni. Maria Magdalena. Maria Magdalena. Yara ni mlima wa mgone. Pandana na. Bali nicha yego. Walifanya kioni. Pale. Macho kwa macho. Yimva. Yakaburi. Hao washira kuna. Wenye aliweka bwana. Sawa toraga. Bali aliona. Walivyona. Yera za wani ndugu alikuta tu nini nicho imana yali amani chenye Mungu amempatia so imana ni Mungu ihali Mungu akipatia mtu ikama akana akipatia kitu akibwa ikukoresha kenya anakupatia kutumia ugomba kugakoresha o maximum unapasha kutumia kangu zae tena utapata zawadi inshinga unapofika majukumu siza imana karama siki mmoja. Na ukimaliza tu basi kitatu. Mungu hata tuliza menyaka kumpatia. Mungu haiko hata onelea. Kani hembo.
tena Mungu akilipa anafuga ngo anasema anaanza kujira eko kha avitwa bele mnafanya mapatano pamoja naye bila kukupatia kazi nukuvuga kujikoresha yana kupatia chombo ni wajikoresha nini ukitumia vizuri mshahara na gurudi ndugu mshahara si mkosefu Unami sumu chini. Bwana simu kosefu. Nujire problem ya mshara. Usikuwa na shida. Bwana si maskini. Ana jira kontra. Ye utafanya mapatano. No, hai mkwane shoti. Na mwenye chombo nyingi. Agamu ya hai. Na mwenye patia tatu. So, no, neo ala ya mkwane. Ana atawalipa gisi ya tapenda. Kwa mgani wa. Mwana kumukile mzani. Kwa mkwane wa. Wale watumishi wa saa 11. Isaya 14. Saa 11. Bako za kanya gatoti. Walitumika muda mfupi. Jani tukavira tu gira. Lakini maandiko yanasema. Akajie kuwa hemba. Alipo walipa. Abata nje mjito. Walianza asubuhi. Kuka bako za mjito. Waliofanya kazi nyingi. Bwana mtu wa jirisha. Alisimama akapata wingi. Bwana kama ngao akasema Bwana. Ukimbo tukakosa wose. Kazi tumefanya. Unajua hende kimeza. Na walipa kama sisi. So nukuvuga. Niko sema. Hari problem ukoshii zoku da sora mtu za kutokoelewa mkozi wima sababu mtumishi wa Mungu na vuzinge mimi tunkuo kusema wewe so ila barushimana alikuwa hapo kuna kenya nipewe kutumikia Mungu yakomba dokoreza angepasha ifanya vizuri Mungu tiwa wose na moyo wote ni baraka zote na nguvu zake zote kenje god akili yake yote ya kikoreza fanya vizuri. Ndio nina korani. Na mimi nikitumika vizuri. Kenye nilipewa. Tuzaenda. Ndugu si sote tutapata mshahara mmoja. Atapata mshahara bikuje contraire ni mso na mapatano alifanya na Mungu. Zaenda. Na mimi nitapata mshahara. Hakuchije contra. Fata mapatano. Kwa jina nini mso? Zenye alifanya na Mungu. Ndio ndio umewese. Kila mmoja. Weke tu. Tuje mo. Baroma. Kama ta Roma. Vendredi. Deme kwenda. Tureje mwa Roma chuna kalifle. Tasoma Roma kana mbili. Mwana ni mshaka. Mungu akipenda. Uza usira ufata kanya gato. Mwageza zanika kwa sada mfupi. Mwezi kumaliza vizuri. Mshinga. Majukumu. Tuwone mwone ukuja mwini mo. Kwa kwa mungu. Kazi na kena mnyuma. Hanyuma mitu kwa rangizi mwini mo. Mwaza kazi. Shoto tufatani chume unabiju. Mwaza kamata tawiki. Tuzafat kindi chume unachia. Kamata wiki ngine ama moja. No, no, tulewe. Misha tuangali. Le condition. So kujina mungu nakori. Ili mtu kufanya kazi. Rome chapitre 12. Roma sura 12. Tulahela kumurongo. Turaya kumambuwa gatatu. Tanzia mstari wa tatu. Ndawa ngiri munuwe se mwimi. Ngiri jwini unna hawe. Mwetu. Mani. Jife. Kalefe. Mstari wa ine. Muko mumobirume dufiti njingo nyishi. Kandi njingo zose zikabazi dufiti umurimume. Jiyo. Natuko niko turi kuko turi benshi. Nyamara turumubira umwe muri Kristo. Turumubira umwe. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi. Umwe wese n'urugingo rwa mugenzi. Kila moja. Ni gute harisha. Byari kureza kwa wivu. Ni gute wajya ukora muri mudashaho. Byari yafanya kazi yenye hawezi. Ugutwi na gukogoma gakure. Isikio alipasha tata. Shisho jagomba gakubona. Jicho alipasha tata. Ugutwi na kukukumu. Isikio kasikia. Urutoki. Kidole. Na gukogoma gukore chakini. Ibyiti ibire kidole hage fanya kazi ya kubwa ndo kugendesha amaboko hage pasha kutembea na mikono ngomba kugendesha amaguru kutembea na miguu hage maguru yakoba kupiga miguu hage pasha tisifu wakati watara niseme kama isingekuwa yakichara hasa hage keti chini yakigenda angeenda namna gani amaguru alipo miguu iko kujira ngunje ili nitembee amaboko hiyo mikono hiyo kujira ngokori ili afanye kazi amazaliwa Atwele mbaona. Inawezi kutaza. Chiko chuo sio chuo cha kuba. Kiboja kifanya kazi ingepasha kufanya. Chika kutiliza ho. Inasimamia pale. Na chiko baka kutiliza. Hakuna kila pasha kuwa na wivu. Mfuku tije, sigeruma mbaona. Si mimi na hacha nasema. Alikuwa wafuzi vya maso ya mbaona. Lakini anasema kwenye macho meona. Wafuzi
uhereye ku byo amatwi y'uwo nasema ukianza kwenye masikio umesikia wavuze kuko wagiye kwa mugabo ulisema tumefika na ulienda kule na miguu so icyango z'umurimo ni iki kilifanya kazi ni nini icyango z'umurimo ko ni iki kilifanya kazi kama mimi nini jifta kamaro ni iki yego na faida ni nini kiru shikina kama ni nasi yake ni faida ni kitu gani mumwili nani mumwili hakuna bora rafu gango baba nasema unawe simuli ne ila kwa katikati yetu hii sio tupa basi kama tegisi asili ujaribu kule ujaribu kwa uelewa kujua umure refu ishi wingi giwa kwa wakaramu niopewa nguvu mwaji na neno umepata umure Kina viungo zigurize hamwe zikutane fasi moja zili imana nyumba Mungu ziko mlimo zifanye kazi wa Mungu kiza cha ni vizuri tu revenge duko wengi kandi umwe wese tena kiungo kila mmoja kiungo cha meza tufe mstari wa 6 nuko kuko dufite imana zitandukanye nuko ubuntu twahawe buri ndio arabyemye hapa nakubali ntakari kibazo cyoki yesi yoshinda kugirima Mungu yuko na akili. Isijituma rafiki. Anajua sababu ya fadhili. Je, unajua? Mimi tena ndio kujia. Anaona kama cha lazima. Ngomba. Mimi napaswa kutumia simu na nguvu zote. Imani na hao karama niliyopewa. Mina ya shizomoko ya. Mina lete mkononi mwangu. Umwanya ambaye ni bora. Fasa kupata mkanisa. Ukipa. Napasha kuitumikia. Umlimo wa imani. Kazi ya Mungu. Je, una ushindi? Mimi inaniangalia. Ni jeuwe. Ni mimi. Kukomba Napasha sema mimi. Ukikaa mlimo kuna sema ndani yake. Kuna mlimo kuna nafasi ndani. Turu hadi mko. Uko na majukumu yako. Tio. Amen. So now usigana. Hakuna kubishana. Shadi hakuna wivu. Hapira. Hakuna kujisisho. Kwa mtore roho. Naweza kwa kanisa la Mungu. Tunajenga. Nakubali. Aliko nje kusenya matoro. Lakini ile ndio inapomwa makanisa. Tunajua. Tunajua. Na matoro yuma tukina. Ni makanisa imejengwa vibaya. Atuo konuna. Haijengwa na Bwana. Arafuga ngo. Yanasema imani itaki. Kila mmoja alipewa karama tofauti. Mungu umeajili mwingine. Kama vile kipima neema amepata. No devo atajikuzisha. Kisha anaanza zingia ndani. Niba twara hawo hanuzi. Duhanuru ko kwizera kwatu. Jishi. Ugarukiriza unga. Maswareba. Matwara kureba. Tazama. Avatukira yatiki. Masikio nasiki, Yesu hizo kituka, jibu itatoka. Kwa tuno tunavuga. Mwenye tunaongea pamoja. Ha? Nuko ndivi. Mungu avuka. Kinywa sema, kujira nguvuke, ili useme, ndindira, ngoje, ama tukwanze. Masikio nasiki. Umubiri, mwili, ingingo zao, viungo vyake. Rumbe kuri rumbe. Moja pamoja. Zifti shika, ngoja na kutamka. Tofauti. Fere hadi zini zitaoneka. Kuko zingine zinazipatikana, zionekane. Tuje muri Korinto ya mbere 14. Wa Korinto ya kwanza 12. Aravuga ati hadi njingo zitaka kama. Kuko viungo vya faida zaidi. Imana je ikazihisha. Mungu anaenda kizificha. Kuko umutima ufite kama. Moyo uko na faida zaidi. Kama mnashora kubwa hasa. Tena mtu anaweza kukachini. Yaruba tashai muzi. Alijenga akaificha. Ashirahim bavu akatia bavu za kuchinjira za kukingia moyo ujifika kamaroni hiki inafanya nini no mutima cha nuru je ni moyo au ni bavu fred imana mira uisha akaficha ara mama shinya amote uko mama shinya uchiko hadi uko figo ichi hadi mwishima uko fwa ari mama shinya iko ni mimi Imera tewawe ndani kamera hazionekani. Tokemo kwa kufika. Mimi kwa nasi kujisifu. Ama sura ndogoma kama. Acha na nasi kujisifu. Zanji ngo. Leviungo zinafichwa. Zikoro mlimo kwa zinafanya kazi kama mimi. Ukuvunga. Nikusema mshinga na chimwe hiyo. Majukumu kila mmoja akifanya vizuri. Ibi hero mpo bizaza nini? Zabu itakuwa kwa kipimo moja. Ndio. Amen. Chiza cha. Uhanura hanwe muku ubyagirwe mu ngana fe hanyuma cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tugiye gutumwa tugiye umwe to kubigabura ndiyo avuga ubutumwa wigisha cyangwa wigisha agiye umwe to kwigisha nawe yigisha naragize kudika naye keti ntareke gituza asisimaje keshi wa jose
Sinomshe singo. Ugati itora wa saidi. Ikanisa, ibimina ifata. Atari jewe. Singe kuwa pale. Tuwa kuka juri cho. Wewa wano siki tu. Na ujue kazi ujuna. Imanu ni ima. Karama ni amu. Imanu ni ima. Munga na jenga kanisa. Imanu ni ifasikora. Munga na sejia kanisa. Imanu ni kukumili. Imungu wana. Kumanisha mwili. Tuwa kuwa uri jikoresh. Wewe ni chombo. Chimbe na ya kukoresho mingi. Sabile chombo zingini. Ibikoresho jose. Yungo vyo. Ina kipimu moja. Mkuru. Mkubwa. Munga. Nibwana. Ji. Turafyebe. Nakubali. Iye. Sikiza chani. Ukora. Wijisha ijisha fe. Umunani. Kyangu ugura. Adi umeto ugura. Uji unu. Agujia tika nizi. Ndiyo. Utkwara. Atkwara numeti. Uji mbabazi, azigire anezire. Ndiyo, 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 ndiyo. Hano nabisuwa na uchene. Hapa sila zina matasusia. Mungano. Nani ya karama. Hajemo, nogugu. Unakuja andani na kuonya. Ugura. Anayo ya ugura. Ya kuonya. Nani karama. Na ikoreshe. Nisima chayi. Ujina laisi. Agakiza. Simamie pale. Nasha kekuingisha. Asipende kufuka. Uingisha. Anayifundisha. Nasha kekuingisha. Asipende kumbiri. Umufuka utuna. Kumbiri. Nasha kekuingisha. Naisi kwe mwaribu. Imataha wama. Haba kupewa karama hizi. Arangishe. Yavu zengo. Celui qui distribue. Fe. Aho warabuga ngo utanga. Nibi. No butanga na kutoa kwa wagambi umuntu waleza patia mtu chakula kwa wafata igikwembe cyane waleza kamata kitenge chako ufite mushiki wacu kenye uko na dada mukosefu wowe uri meza tatu weye baada miezi tatu urashonyesha ngura nyenda mishiwa vazi mpya ufite mushiki wacu Tuko na dada Mwambaru ngeida nyaki mili Yanavaa Vazi moja Yaka mbili Uofite problem Wali wakuna shida Uribuli hombe Wena homba Nukubuga njomu za mkabati Nikusema Vyenyeo na jaza ndani ya kabati Uribuli hombe Wena homba Uwa mshiki watu Yule dada Ucheni Masikina Iza Yarabu ni chati kwe Kama angepatele kikwembe Hano warabuga mbu utanga. Hapa nasema, anayetowa. Atange. Atowe. Atika nisa, mkufuga. Nikusema. Uli ya musikwa. Atowe, mungu nika kusema. Ule mutu. Mutashwa kibuli. Awezi kujunulia mafazi. Kaze mwe. Acha ni mwake. Sawa. Acha. Uzaze ya mwe. Ukuje kwa mwe. Mwe jikwewe. Ukuje kwa mwe pate. Ushaka kumukoso. Ushaka nene. Napenda kumonesha kama. Ona muzidia. Ile mwe. Wema zemu. Pano naipata. Kisho nabia watu. Mimi, ile kitengi mili mpatia. Tuitatu ya mwini Matayo gatano. Pano tunapitana kama ta, Matayo sura tano. Sisi, apana gatano. Matayo sura sita. Matayo gatano. Matayo sura sita. Ili hengo vya wa. Mama ze kuliwa. Mili mpata. Jara kini honga. Naishia pale. Chia kikwembe. Ile kikwembe. Chiza wa kundi mungu. Kitapewa mtu mwingine. Ili hengo vya wa. Mina, you, nukufu kuhuwa chisi chisi. Kusema, ulijenga na majani. Wawu ni wa mina wa hivisha. Ule wa mina ni ficha. Mina, hivi hea mboja. Mina yake, zaobu yake. Jawa. Ilipewa. Uwaru wa churu shabu ni tu. Mwende ya, fanya biashara kapata kumi. Nikubi jani tukeri tungi. Nivile mani kuna sema. Nukufu gango. Nikusema. Uzambu, kibuja wakose. Watakunyanganya, kazi za nyumefanya. Mbe, mbe, undi. Wako zenis. Watapatea mwingine tumika vizuri. So, awana watanga. Ano wenye wanatoa. Nao ni imano. Nani kala. Nao ni mlimo imano. Nani kazi ya Mungu. Nao mwurugwani. Nao mwipigani. Wano warugwana kufuku utuwa wuzi. Watu kila mara napigani ya kubiri. Hapa nasema kwa kabiri. Kujisha. Kufundisha. Kufuku utuwa. Kubiri. Kwa exorta. Kuonya. No butanga. Na kutoa. He? Mjio sabijara kuna ni? Jiyote mekushinda. Bila shoboka kwa hiyo wa ufu kama kuna unesu kukana karama ya kukoresha na pasha inyeza vizuri o maksimu na kufu zote ni barakazo na kufu zote ule babati usiangalia wengine hanyuma ngo uyu wakuongoza uyu
uzashyiraho n'abayobozi fata n'akomoza ndiyo uyobora komeza fe uyobora celui qui est à la tête qu'il conduise soigneuse ayobore neza na gukora nk'ukorera imana asanzwe batumya mungu na pataza wa celui qui exerce la miséricorde ugira impuhwe menye uruma ugira imbabazi menye uruma eske mwari muzi yuko nayo arimo uragakamano ni karama ugira imbabazi menye uruma abikore au maximu na nguvu zote ni ukuvuga impamvu kusema karama uliyopewa ushobora kumva wowe unaweza wewe usura unapasha tembelea ndugu akavuga ati okay nasema sawa uneo ndaja kugira sasa ngiye kugira Frank naenda bia Frank kaenda kugira Frank naenda bia Frank Frank akakugira ati Frank akafaka sema ndugu hapana kanganya vite mimi sina wa moto kwa kati napenda kumzika chakosha kabusoma au napenda kusoma Frank hiyo maana taifita kama yeye ile kama kitu kimetaje kitu akikukunda na kufika ile upeni yeye hana rukomba mtu mtimu haga mashacha wewe akora simama akavuga ni kumeneda akasema lakini ndugu kiwazo after agomba kuwa chini anapasha kwa agomba kwa sikio mkosefu amelala ngara jenda wewe ni we jump usiende na Frank amen Frank asitakuwa hapo Frank inawezekana amepewa karama nyingine naona pewa karama nyingine ndio ngoma za huko hiki ya mmoja anafanya hiki na mwingine anafanya hiki mwingine anafanya hiki kuna vile tunapasha kutana sisi wote nikulinda nikuchunga isha mojima neno la Mungu nikulinda kuchunga ukuri kati ya kweli katikati yetu ukuri ukuri mtu kuchunga kweli mkanisa chocho tukomba guri na tunapasha kutisha nisha kuisiga ukoreli mama vinavyobaki kutumikia Mungu wewe sio goba kumini chabu goba kila mmoja angepasha jua ya goba kumini naroye kujua karama yake ya goba kumini nguvu ya jibu pasha kujua neema amepata ni apata kazi ya goba kumini mama kisha natumikia Mungu Yesu amujisha Yesu abariki hari upakuru rwo gushima gira imana